Mimi nimekuja kuona mazingira ya wafanyabiashara wadogo. Biashara, la kwanza pawepo na mwingiliano wa watu. Hapa mazingira hayafai. Huwezi kumshawishi mtu kwamba waje watu wakae hapa. Wanasubiri nani? Machinga ili watulie. Machinga mweke eneo patakapokuwa na mwingiliano na watu. Hilo la kwanza. Machinga mwekee maji, mwekee umeme, mwekee kila kitu, lakini kama umemtenga na watu, atakuachia soko, atakwenda kuliko na watu. Jiji la Arusha katika mipango mikubwa ya muda mrefu, basi tuanze kuangalia, tunajenga soko la Kilombero, tunajenga soko la Mrombo. Maeneo hayo pia hawa wafanyabiashara tunapotaka, kwa mfano kwamba tuko katika kipindi cha mpito na ataanza kukamilika mwezi wa 7, basi wamachinga wapewe vipaumbele vya kwanza kuingia katika masoko hayo. Baada ya wale wa kwanza ni wale ambao walikuwepo, zile nafasi zingine zinazohusu wamachinga waanze kupelekwa katika masoko haya makubwa mapya, la Kilombero, la Mrombo, kwa maana walikuwepo waliokuwa wanafanya biashara watapewa, lakini maeneo nafasi zitakuwepo nyingi, ili tuendelee kuwatoa wamachinga waliotoka humu na waliozogaa humu waende katika masoko hayo. Wakati huo na hapa pakiendelea kuboreshwa, tutakuwa tumetoa nafasi ya wafanyabiashara watoke barabarani waende katika masoko rasmi, lakini tuzingatie mambo yote muhimu ambao wamachinga watakuwa tukieleza rafiki kwa biashara zao. Kwa ujumla hapa changamoto ya kukosa wateja ni hiyo, kwamba huduma nyingi za haya mabasi tunayotegemea yanafanyikia pale kati makutano, na tofauti na hivyo ni mwingiliano wa njia ambao nadhani mkuu wa wilaya ameelezea vizuri kwamba mwingiliano wa njia hamna. Soko hili limekuwa ni vibanda. Nafikiri ingependeza kama tungekuwa na paa moja la juu kubwa, alafu wafanyabiashara kule ndani wakawa wote wana meza zao, wanapangwa kwenye meza, tungeweza kufanya biashara. Lakini hapa sasa hivi nikitaka kwenda duka la 5 kutoka mbele, nakutana na ni vibanda, ni kama vile maduka yamejipanga kwenda ndani. Sasa mfanyabiashara anaingia ndani mpaka ajue kwamba kitu fulani kinapatikana mahali gani, ni ngumu sana. Nashinda kuongea mkuu wa mkoa, maana nimepata furaha sana. Nafikiri lengo la mazungumzo yako mkuu ni kujenga mkoa wetu. Ndio. Lengo uliozungumza hapa umewatia furaha sana wamachinga wa mkoa wa Arusha. Nimesema wamachinga wa mkoa wa Arusha hawaogopi kodi wala hawaogopi ushuru. Hofu yao ni maeneo mabaya. Kwa eneo baya tu utamwona machinga atoe ushuru. Lakini tunakuahidi mheshimiwa, tutatulia, tunaitii serikali, tunaheshimu serikali, na tunaomba yale yote ambayo umetuahidi Mungu atie nguvu hawa wapate kufanikiwa na wavuka wafanyabiashara wakati.